TARURA au wakala wa barabara za vijijini na mijini ulianzishwa kwa mujibu wa sheria wakala za serikali sura namba 245 na ilitangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali namba 211 la mwaka 2017 mwezi Mei. Na TARURA ilianza kufanya kazi rasmi tarehe 1 Julai 2017, na sasa TARURA imefikisha takribani miaka 4 na miezi 6 toka kuanzishwa kwake. Lengo kubwa la kuanzishwa TARURA ni kukabiliana na changamoto ambazo zilijitokeza wakati jukumu la management ya mtandao wa barabara za wilaya zilizokuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa 184, lakini vile vile pamoja na kukabiliana na mabadiliko katika sekta ya barabara kwa nia ya kuboresha huduma na kuongeza ufanisi. Changamoto kubwa ambayo ilijitokeza wakati jukumu hili lilipokuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa ilikuwa ni kwamba sehemu ya barabara ilikuwa haipewi umuhimu unaostahili, na matokeo yake ni kwamba barabara nyingi zilikuwa hazipitiki na huduma iliyokuwa inatolewa kwenye barabara hiyo ilikuwa haitoshi. Na hivyo kama mtakuwa mnakumbuka, kulikuwa na kero nyingi sana za kuhusiana na matengenezo ya barabara wakati jukumu hili lilipokuwa chini ya mamlaka za serikali za mitaa. Jukumu kubwa la TARURA ni kusimamia matengenezo, ukarabati na ujenzi wa mtandao wa barabara za wilaya ambao una jumla ya kilomita 144,429.77 ambazo kama nilivyosema hapo awali zilikuwa zinasimamiwa na mamlaka za serikali za mitaa, lakini vile vile ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa inaratibu chini ya idara yake ya miundombinu. TARURA kwa kweli naweza nikasema imekuwa mkombozi wa miundombinu ya barabara ambazo zilikuwa chini ya halmashauri kwa kiasi kikubwa. Kwa sababu tangu TARURA ianze, angalau tumeweza kuweka utaratibu wa kusanifu, kusimamia na hata kuandaa bajeti za matengenezo na ukarabati wa barabara hizi za vijijini na mijini. Tumeweka pia utaratibu mzuri kwa maana ya wataalamu. Awali kulikuwa na shida kidogo kupata wataalamu katika kila halmashauri, lakini tunavyozungumza hivi leo angalau tuna wataalamu, hawajatosha, lakini angalau tuna engineer, lakini pia tuna na mafundi sanifu kadhaa katika kila wilaya. Na tunavyozungumza hii leo, uwepo wa TARURA umerahisisha mambo, kwamba wakati wowote unaweza ukapata takwimu zinazohusu barabara za kila wilaya, za kila mkoa na za taifa zima ukiwa popote, kwa maana mambo yote haya yamewekwa kwenye mtandao. Kwa ukimuza mtu yote ambaye yuko makao makuu atakupa takwimu za sehemu yote ya nchi. Kwa hiyo TARURA niseme, kama nilivyosema awali, imekuwa ni mkombozi, lakini imekuwa kama ndio benki unapokuja kwenye swala la taarifa zinazohusu matengenezo, ukarabati na usimamizi wa barabara za vijijini na mijini. Sisi ni tunaiangalia TARURA kama moja ya taasisi saba ambazo ziko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni washukuru sana. Kwanza awali ya yote, ni wapongeze kwa kufikiria kuja na kipindi hiki. Lengo kuu la kuanzisha waraka huu ni kukabiliana na changamoto ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma, wakati shughuli zote za
wa ujenzi ama usimamizi wa barabara za miji na vijiji ulivyokuwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo ilionekana kwamba ni vyema basi tukawa na wakala ambao utazisimamia hizi barabara, kwa sababu ni jambo muhimu sana kwenye uchumi wowote wa nchi kuzifungua barabara hizi. Kwa hiyo kazi hiyo ilipewa TARURA. Kama mnavyofahamu ndugu wa Tanzania, tunapoelekea kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja toka rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, leo hii tunazungumzia mahususi kuhusu TARURA. Kama mnavyofahamu ndugu wa Tanzania, TARURA hivi sasa toka imeanzishwa, na malengo ya kuanzisha TARURA ilikuwa ni kuondoa mzigo mkubwa wa gharama kubwa wa utengenezaji na ukarabati wa barabara ambazo ziko chini ya mitandao ya barabara za wilaya. Kama nilivyosema, kilomita 111,199.72 ni za tabaka la udongo. Na kama na nyie mtakuwa ni mashahidi, nyakati za misimu ya mvua mtandao wa barabara za wilaya kwa kweli unaathirika sana na kujifunga au kutopitika kwa urahisi. Na pia maeneo mengine huathirika, ikiwa ni pamoja na madaraja na vivuko, kutokana na mvua nyingi zinazoonyesha juu ya wastani katika maeneo mbalimbali. Sasa hivi ni huu mwaka ndio tumeanza mwaka wa kwanza sasa, kwa maana ya mwaka wa 2021-2022 ambao ndio kipindi hicho mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Kwanza ningependa nitaje vipaumbele vyetu kwenye huo mpango mkakati. Viko several, lakini mimi nita mention vichache tu. Kwanza sisi kwenye vipaumbele vyetu tunataka kutunza barabara zilizo katika hali nzuri na hali ya wastani zibaki katika hali hiyo hiyo ili kufikisha umri uliokusudia wakati wa usanifu. Kwa kizungu anaita zile barabara zote zenye hali nzuri na wastani zinapata full maintenance kwa ajili ya kupreserve investment ambayo tumeweka. Lakini vile vile tunataka kuondoa vikwazo kwenye mtandao wa barabara za wilaya kwa kuzingatia vipaumbele vya kijamii na kiuchumi ili ziweze kupitika misimu yote. Sasa hivi unajua kama nilivyosema, kutokana na hali ya barabara zetu nyingi ni za udongo. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia yale maeneo korofi, tunahakikisha kwamba zile sehemu ambazo zinaenda kwenye huduma za jamii muhimu na maeneo ya kiuchumi zinapitika kwa mwaka mzima. Kwa maana kama kuna sehemu kuna culvert limeondoka, basi tunakuja tunaweka culvert, tunatengeneza vizuri. Kama kuna sehemu labda ipo ni swampi, wakati wa mvua haipitiki kabisa, basi ile inatengenezwa vizuri. Lakini lengo ni kuprovide ile accessibility kwenye maeneo ya huduma za jamii na maeneo ambayo ni ya kiuchumi. Kwa hiyo kipaumbele kingine ni kupandisha hadhi, kizungu tunaita upgrading, ya barabara za udongo kuwa changarawe au zinajengwa kwa kiwango cha lami. Lakini hapo hapo tutakuwa tunazingatia vipaumbele vya kiuchumi na kijamii, ikiwa ni pamoja na kupunguza msongamano wa magari katika majiji, manispaa na miji. Na kingine ambacho vile vile ni cha muhimu ni matumizi ya teknolojia katika ujenzi wa matengenezo ya barabara. Na hii ni kwa lengo la kuongeza ufanisi wa gharama, kupunguza muda wa utekelezaji na kutunza mazingira. Kwa hiyo kwenye hiki kipindi cha hii strategic plan yetu ya pili, lengo letu ni kuwa mtandao wa barabara za lami utaongezeka kutoka kilomita 2,400 za sasa hadi kilomita 3,855. Changarawe kutoka kilomita 1,029 hadi kilomita 102,000. Na madaraja toka madaraja 2,812 hadi madaraja 6,620. Ambapo fedha zitakazotumika kwenye mpango huo ni takriban shilingi trilioni 4.2.
Kwa hiyo tukifikia mwisho wa mkakati huu, barabara zenye hali nzuri zitatoka 21.5% za sasa, na zitafikia 56%, yani zaidi ya 50% ya barabara zetu zitakuwa kwenye hali nzuri. Na hali ya wastani zitatoka 35% ya sasa mpaka 44%. Na ni mategemeo yetu kwamba barabara zenye hali mbaya hazitakuwepo. Ina maana mtandao wote sasa utakuwa unapitika. Itakapofika mwaka 2026 ambao ndio itakuwa mwisho wa mpango mkakati wetu huu wa pili. Lakini nimetamka hapo kwamba mkakati wetu utahitaji takriban shilingi 4.2 trilioni. Sasa hapa nipende tu kwanza kuipongeza serikali hii ya awamu ya sita kupitia chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba bajeti tuliyokuwa nayo kwenye ule mpango mkakati wetu wa kwanza ilikuwa ni ina average ya bilioni 245 kwa kila mwaka kwa hiyo miaka mitano. Lakini tulivyoanza mkakati wetu wa sita sasa, na nyinyi mtakuwa mashahidi hata bungeni wa bunge walikuwa naomba sana serikali iongezee TARURA hela ili iweze kutekeleza majukumu yake na kuwezesha kusaidia kwenye shughuli za usafiri na usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo mwaka huu wa kwanza bajeti ya kwetu sasa imeongezwa mara tatu kutoka shilingi bilioni 247 tulizokuwa tunazipata kabla kwa mwaka mpaka kufikia bilioni 752. Kwa hiyo kama nilivyosema, hili ni ongezeko la mara tatu la bajeti ambayo tulikuwa tunapewa mwanzo. Kwa hiyo hii ni shukuru serikali chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niseme kwa kweli tumefanya maajabu. Inawezekana mtu usiamini, lakini amini ukweli ndio huo kwamba katika mwaka mmoja tumefanya mambo mengi. Kumekuwa na maboresho makubwa sana ndani ya TARURA. Cha kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Samia Hassan. Bajeti tulikuwa nayo kabla ya yeye kuingia madarakani, tulikuwa kwenye bajeti karibia bilioni 273 kwa mwaka kama bajeti ya barabara hizo. Lakini vitu tunavyozungumza, bajeti imeongezeka, tuko kwenye bilioni 722 sasa. Sasa ongezeko la bajeti moja kwa moja linaashiria kwamba pia ni ongezeko la huduma kwenye mtandao huo wa barabara. Kwa hiyo barabara nyingi zimeguswa, kwa maana kuboreshwa. Maeneo mengi ambayo yalikuwa yafikiki yameanza kufikika, na hasa tunayo madaraja mengi sana ambayo tumeyajenga na ambayo yanaendelea kujengwa mwaka huu. Pesa ni nyingi, ingawa sisemi ni nyingi kiasi cha kuzidi, haijatosha bado, lakini ni ongezeko kubwa mno ambalo halijawahi kutokea pengine katika taasisi yoyote katika mwaka mmoja. Habari iliyo njema, tunapoazimisha mwaka mmoja toka Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, bajeti ya TARURA Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameiongeza kwa mara tatu ya bajeti katika miaka ya nyuma. Nikisema hivyo namaanisha miaka ya nyuma bajeti ya TARURA kwa mwaka ilikuwa takribani wastani wa bilioni 247. Mtaani vijana huyu ndo wanaoita kuupiga mwingi. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI kama sehemu ya TARURA, kwa kweli tunamshukuru sana kwa niaba ya Watanzania. Mawasiliano ya barabara kwenye wilaya zetu, kwa ukienda kwenye kata, ukienda kwenye vijiji, hata kwenye mitaa, maana hata mjini ukiona lami kwenye mitaa yote, hiyo ni TARURA. Kwa fedha hizi nyingi ambazo Mheshimiwa Rais wetu ametuwezesha chini ya serikali anayoiongoza ya serikali ya awamu ya sita, tunamshukuru sana. Na sisi tunamwaahidi tutaendelea kusimamia vyema fedha hizi nyingi ambazo anatuwezesha kupitia TARURA kwenda kwa Watanzania huko vijijini, kwenye mitaa na vijiji vyetu,
kuhakisha tunaisimamia vyema ili tuweze kupata thamani ya fedha hii nyingi ambayo inaenda kuboresha mawasiliano ya barabara vijijini na mijini, lakini pia tuweze kuwasaidia Watanzania kwa sababu ukiangalia upande wa vijijini kama hamna mawasiliano ya barabara, wakulima wetu, wafanyabiashara wetu, wenye vyombo vya moto, kwanza nauli utakuta zinapanda, kwa sababu kama ni mmiliki wa chombo cha moto na barabara ni mbaya, spare ananua mara kwa mara, analazimika kupandisha nauli ili kuweza kufidia zile gharama kubwa za utengenezaji wa vyombo vya moto. Lakini barabara zikiwa nzuri, mawasiliano ya barabara ni mazuri, nauli zitapungua kwa sababu gharama za kutengeneza, kama ni gari, kama ni pikipiki, wengine wanaita sekido, na zenyewe zinakuwa ziko chini, na hiyo inapelekea nauli kuwa nafuu usafiri wa vijijini. Kwa hiyo hizi ndizo faida ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anazileta kwa Watanzania kwa kutenga bajeti ya TARURA kuongezeka zaidi ya mara tatu, na sisi ametuelekeza kusimamia fedha hizi ziende kuboresha mawasiliano ya barabara huko kwenye wilaya zetu kote nchini. Kwa hiyo tunaona faida yake ni kuleta unafuu kwa Watanzania, gharama za nauli kupanda, tunaona mawasiliano ya barabara yakiwa mazuri itapunguza hata gharama za nauli, lakini pia uzalishaji mashambani, wafanyabiashara kwenda kwenye magulio, kwenda kwenye masoko. Ikifika kipindi cha mavuno, tulikuwa tunaona ukienda kwa mfano kule Rungwe na nyanda za juu kusini, Rudewa, hata maeneo ambapo wakulima wanalima sana lakini mawasiliano ya barabara sio mazuri, nakuta mazao mengine yanaozea njiani kwa sababu ya kukosa mawasiliano ya barabara. Naitwa mhandisi Lusako Noel Kilembe, ni meneja wa TARURA mkoa wa Dodoma. Labda niweze kuelezea kwa kifupi tu mtandao wa barabara wa mkoa wa Dodoma. Tuna kilomita 7,540 na kati ya hizo tuna kilomita 226 za lami na zilizobaki ni kilomita za changalawe pamoja na zile za udongo. Nizungumzie tu kwa mwaka wa fedha huu 21-22 kwa jiji la Dodoma imeweza kupata fedha takriban bilioni 55 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, ukilinganisha na bilioni 20 zilizokuwepo katika mwaka wa fedha uliopita. Na katika mwaka huu wa fedha kwa jiji la Dodoma tunakwenda kujenga barabara za lami zipatazo zenye kilomita 33 katika jiji la Dodoma kwa mkoa mzima wa Dodoma. Lakini pia tunakwenda kujenga madaraja matano, ukilinganisha mwaka jana tulijenga madaraja mawili. Na barabara za lami ambazo zimejenga kwa mwaka uliopita ni kilomita 1.5. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuona ongezeko kubwa kutoka kilomita 1.5 hadi kilomita 33, ni kazi kubwa ambayo imefanywa. Na ukiangalisha miaka iliyopita tulikuwa tunatumia fedha zile za wafadhili, miradi ya World Bank kujenga barabara za lami. Lakini kwa mwaka huu fedha hizi kilomita 33 zinajengwa kwa fedha za ndani. Na katika bilioni hizo 55 bilioni 36.092 ni fedha kutoka zile tozo ya mafuta. Na pia kuna fedha chanzo kingine cha fedha za serikali kuu takriban bilioni 5 kwa ajili ya jiji la Dodoma. Vyanzo hivi havikuwepo hapo awali. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha vyanzo hivi vimekuwepo kwa TARURA na vimeleta impact kubwa kwa matengenezo ya barabara katika mkoa wa Dodoma, lakini pia kwa jiji la Dodoma. Lakini pia ukiangalia kwa jiji la Dodoma imepata upendeleo mkubwa wa kuimarisha barabara zake za jiji la Dodoma ili kuweza kupunguza msongamano wa jiji la Dodoma. Kuna barabara ambazo za kimkakati zinaweza kutengenezwa zenye takriban kilomita 18 zenye gharama bilioni 20. Barabara hizi zinaanzia pale kwenye Mwangaza kwenye stendi kuu ya jiji la Dodoma, lakini itaunganisha na maeneo ya Kisasa, lakini pamoja na Medeli inatokea kwenye ile mall kubwa ile ya Shoppers pale. Kwa hiyo itaweza kusaidia kiasi kubwa kupunguza
msongamano katika ile barabara ya Dar es Salaam, na itasaidia kupunguza usumbufu kwa watumiaji wa barabara. Lakini pia kuna barabara nyingine inayoelekea kule Mpamaa kuelekea Swaswa, ina kilomita takriban 8, na yenyewe barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami, itasaidia pia kupunguza msongamano kwa wakazi wa Dodoma ambao wanaelekea maeneo ya Mpamaa, lakini pia na kuelekea katika ile barabara ya Kondoa. Pia kwa mkoa wa fedha, ile barabara ya Nzuguni inaenda kujengwa kwa kilomita 5 zingine za ziada kwa fedha hizi za tozo. Na tumekusha saini mkataba na mkandarasi, kwa hiyo hivi karibuni anaendelea kumalizia. Tulishakujenga kilomita 1 lakini tumeongeza kilomita zingine 5, kwa hiyo tutakuwa na jumla ya kilomita 6 katika maeneo yao. Lakini tumejenga maeneo mbalimbali, madaraja na mabox culvert katika miji ya Kondoa, Kongwa, Mpwapwa, Bai, Chamwino na katika wilaya zote za jiji la Dodoma. Ya kwanza nichukue fursa hii nimshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mapinduzi makubwa ya barabara hususan kwa jiji la Dodoma. Kama nilivyosema awali, kwa vyanzo hivi vikuu ambavyo havikuwepo vya tozo ya mafuta, lakini pia fedha za kutoka moja kwa moja serikali kuu takriban bilioni 36 za tozo ya mafuta, lakini pia bilioni 5 kutoka serikali kuu. Vyanzo hivi vimeleta impact kubwa kwa jiji la Dodoma, lakini kwa mkoa wa Dodoma kwa ujumla. Kwenye sekta miundombinu, mwaka mmoja umekuwa na mafanikio makubwa. Dodoma tulikuwa na budget ya bilioni 20 kwenye TARURA, lakini tumepokea bilioni 55 kwa ajili ya ujenzi wa wastani wa kilomita kama 220 ndani ya mkoa wa Dodoma kwenye eneo la TARURA peke yake. Na hii inaenda kufungua barabara nyingi za jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma. Niwakumbushe tu kwamba Dodoma ipandishwa hadhi kutoka manispaa kuwa jiji, lakini ilikuwa na changamoto ya maeneo yake mengi, ukiacha ambayo yanaonekana kwenye macho ya watu ya haraka kwamba ni eneo la jiji. Sasa uimarishaji, nyongeza kubwa ya bajeti ya TARURA imeenda kufungua barabara nyingi ambayo tumezihamisha sasa kutoka vijiji 222 vya Dodoma jiji kuwa mitaa 222 ya Dodoma jiji. Kuna mahala huko walikuwa pale hata kufikika. Ni kweli wako kwenye compound ya Dodoma jiji, lakini mazingira yake ilikuwa hayawezi kabisa kufikika. Na nyongeza ya bajeti ya TARURA imefungua eneo la makao makuu, lakini pia na wilaya zake zote, kule Chemba, Mpwapwa, Chamwino, Bai, Kongwa, Dodoma jiji yenyewe, kote huko bajeti ya TARURA imeenda kufanya mageuzi makubwa. Wananchi wanafikika na kile wanachozalisha kinafika kwenye maeneo tarajiwa. Wanalima wanategemea masoko, wanafuga wanategemea masoko kwenye midada na magulio. Bajeti ya TARURA imeenda kuwa mkombozi mkubwa sana kwenye sekta ya miundombinu kwenye wilaya, halmashauri za wilaya ya mkoa wa Dodoma. Yeah. Kwa majina naitwa Injinia Nkanda Kidola, ni mhandisi wa wilaya Kilolo TARURA. Karibuni katika mradi wetu wa ujenzi wa barabara kiwango cha lami unaoanzia hapa Kidabaga unaelekea Boma la Ng'ombe. Ujenzi huu wa lami una urefu wa kilomita 18.3. Hii barabara ni muhimu katika kuchangia uchumi wa wana Kilolo, kwa maana ya kwamba inaunganisha Kidabaga, Boma la Ng'ombe mpaka Mufindi, kwa maana shughuli nyingi za kilimo zinatekelezwa katika ukanda huu, hasa mazao ya biashara kama vile mazao ya mboga mboga yanalimwa sana katika ukanda huu, vile vile na mazao ya misitu. Kwa hiyo tunategemea kwamba barabara hii itakuwa chachu ya maendeleo kwa wana Kilolo, hasa eneo hili la Kidabaga kuelekea Boma la Ng'ombe mpaka Mufindi. Kwa upande wa barabara, TARURA wanafanya kazi kubwa sana, kwa sababu tunafahamu wajibu wa TARURA ni kufungua barabara. Kama ambavyo wanasema, hiyo barabara uliyoiona ya Kilolo ni barabara moja, lakini halmashauri karibu zote 5 zimepata fungu za fedha kutoka serikali kuu, kutoka kwenye tozo miamala, kutoka kwenye tozo mafuta, kwa ajili ya utengenezaji na uboreshaji wa barabara katika viwango vitatu.
tuna barabara za udongo, barabara za vumbi ambazo ndio tunafungua njia sasa kutoka vijijini kufika ambapo kulikuwa hakufikiki. Lakini kuna barabara za changalawe ambazo zinajengwa pia. Lakini kitu zaidi pia tunajenga barabara za lami. Kwa hiyo na sio tu barabara lakini pia tunajenga madaraja ambayo yanatusaidia katika kuunganisha kitongoji kimoja kwenda kingine, kuweka kata moja pamoja na nyingine, lakini pia kuunganisha wilaya moja pamoja na wilaya nyingine. Hii barabara ambayo unasema umeiona sio tu kwamba inakwenda kusaidia Kilolo, lakini mpango ni kujifungua kutoka Kilolo waweze kuungana moja kwa moja na watu wa Mufindi. Kwa hiyo ni barabara ambayo inaendelea ile katika ujenzi, lakini tunajenga kwa awamu hii mpaka awamu hilo tunajenga kiasi kadhaa, labda kama kilomita 30 au inayofuata kilomita 20, lakini lengo ni kuona kwamba mkoa wa Iringa mpaka ifikapo 2025 unafikika kwa mtandao mzima kwenye maeneo yote kuanzia vijijini, wilayani pamoja na watu wote kuja mpaka Iringa mjini mkoani. Lakini kwa kweli hii limekuwa ni mafanikio makubwa sana ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais ambaye ameliona hili la barabara kwamba tukifungua barabara masuala yote ya uchumi pia yatafunguka. Watu wataweza kusafirisha mazao yao kutoka point moja kwenda point nyingine. Lakini pia sekta nyingine za afya, elimu ambazo kote huko tumeshapata fedha, huwezi kuziunga kama huna barabara. Kwa hiyo kwa kitendo hiki na kusupport TARURA kwa support kubwa hii ya bajeti, nadhani tunapaswa wote pamoja na ninyi mliokaa na mimi hapa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amelifanyia na anaendelea kulifanyia taifa letu kwa awamu hii ya sita. Nawashukuru sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumshukuru sana kwa kutuwezesha tuweze kutoa huduma kwa Watanzania kupitia taasisi ambazo ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia ikiwepo TARURA. Lakini pia tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu kwamba maelekezo yake, dira yake, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuisimamia kikamilifu, mimi nikishirikiana na manaibu mawaziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, mpaka kwenye ngazi ya kitongoji. Hii yote ni timu ambayo ni mimi naita timu ya ushindi ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa niaba ya timu hii niliyoitaja, tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kumsaidia ili aendelee kuupiga mwingi. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza mwaka mmoja kwa mafanikio makubwa. Na vile vile nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wetu wakubwa pamoja na wananchi. Kwanza tunaomba ushirikiano wao, waendelee kutupa ushirikiano. Kazi tulionao bado ni kubwa, lakini mwelekeo tulionao kwa kweli ni mzuri. Kama nilivyoelezea hapo mwanzo kwenye mpango mkakati wetu wa pili, ni kwamba tunataka ikifika 2026 sehemu zote ziwe zinafikika. Na tuna mategemeo makubwa kwamba flow ya pesa kutoka serikalini itakuwa kama tulivyoanza sasa. Kingine watusaidie kwenye kulinda hii miundombinu ambayo tunaitengeneza. Mara nyingi miundombinu hii haswa vibao vya barabarani huwa vinaibiwa sana. Kwa hiyo wananchi sasa, hiyo ndio sehemu ambayo tunaomba watusaidie kwenye kuangalia kwamba hii imewekwa hapo kwa ajili ya kuwasaidia wao kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama na zinatumika kwa usalama. Kwa hiyo wale watu wachache ambao wana nia mbaya, kwa kweli ni vizuri waripoti kwenye vyombo vinavyohusika ili kuzuia huu wizi wa vibao vya barabarani ambalo ni tatizo kubwa sana. Kwa upande wa wasafirishaji, kwa maana watu wenye magari, ningeomba wazingatie sana hizi alama za barabarani pamoja na vibao. Na hii yote ni kwa ajili ya usalama wao, lakini vile vile kutunza hii miundombinu ambayo serikali imetumia fedha nyingi sana katika
kuigharamia. Na la mwisho kabisa, bado tuna changamoto kama nilivyosema, kilomita 111,000 hizi zote ni za udongo. Kwa hiyo ni dhahiri inaponyesha mvua kidogo, huwa kila kona kuna malalamiko, barabara hazipitiki, barabara hazipitiki. Sisi tunalielewa hilo na tunaendelea kuzitengeneza na kuzikarabati tukifuata vipaumbele na kulingana na rasilimali ambazo tunazo. Lakini kama nilivyosema, hiyo kufikia 25-26 tunataka tuone kwamba barabara zote zinapitika na watu wanafika maeneo yote kwa nchi nzima. Tarura kazi inaendelea, tunafungulia barabara ufike kusikofikika.